Okay, wapenzi wafuatiliaji wa tutorials zetu kutoka Mimary Pro. Leo tutajifunza jinsi gani tunaweza tukatengeneza Apple icon kwa kutumia Adobe Illustrator. Kwa unachotakiwa kukifanya, tafungua Adobe Illustrator yangu kama hivi. Kama tayari umeshafungua kama mimi, hatua ya kwanza unayotakiwa kufanya, tuhakikisha kwamba font fill color imekaa nani. Kwa hiyo tutaweka nani, utaweka kama hivyo. Baada ya kuweka nani kama hivyo, tunachotakiwa kukifanya, utachora background layer ambayo utachagua rectangle tools, tutachora kama hivi. Baada ya hapo tunaweza tukaifill any color kama hivyo. Baada ya kuifill kama hivyo, tutaingia kwenye object yetu, then tutailock. Baada ya kuilock, tunachotakiwa kukifanya, hakikisha font fill yako imekaa none. Baada ya hapo tutaanza kuchora maumbo yetu. Kwa hiyo nitakao kukifanya, nitatumia Eclipse tools, kwa hiyo nitachagua, nitachora kama hivi kwa kubonyeza alt pamoja na shift. Wakati umeshikilia alt na shift, utachora smooth duara lako kama hivyo. Baada ya hapo nitalishusha duara langu. Baada ya kulishusha, nitaliduplicate. Nitabonyeza alt. Baada ya kubonyeza alt, nitalivuta pamoja na shift kwa ajili ya kuweka ule mvutano ambao uko vizuri. Baada ya hapo maduara yako yatakuwa yanaonekana kama hivi, yako sawa. Baada ya hapo ninachotakiwa kukifanya, nita add hizi duara zangu mbili. Maana yake nitazichagua kama hivi. Baada ya hapo nitaingia kwenye window, kuna kitu kinaitwa pathfinder. Hiyo pathfinder mimi nitaifungua. Baada ya kuifungua, nita add shape zangu. Kwa hiyo nita add shape kwa kuchukua hii icon ya kwanza. Baada ya ku add shape, zitaonekana kama hivi. Baada ya kuonekana kama hivi, ninachotakiwa kukifanya, nitalivuta duara langu kuja chini ili kuonekana kama lipo kwenye shape ya Apple. Kwa hiyo nitatumia direct selection tools. Baada ya hapo nitachagua kama hivi. Hakisha katika kuchagua kwako unachagua aka point hii na aka point hii zinashuka chini kama hivyo. Baada ya kuwa hivyo, utachukua aka point yako ya chini, utazivuta kama hivi. Baada ya kuonekana imekaa kama Apple, unachotakiwa kukifanya, tutaikata kama wanavyoikata wenyewe Apple. Tutaikata Apple yetu katika kona ya juu kabisa ya kulia. Tutachora duara langu moja kama hivi. Baada ya hapo nitalichukua duara langu na lipunguza kwa alt shift ili kuchora smooth duara. Baada ya hapo tutalikuja nalo kama hapa. Baada ya kuja nalo kama hapa, likiwa limekaa central, unachotakiwa kufanya, uta highlight hizi shape zako mbili na utachagua tools inaitwa shape builder tools. Kwa hiyo utabonyeza alt ili kufuta. Wakati umechagua shape, kwanza unatakiwa kuchagua shape zako. Baada ya kumaliza kuchagua shape zangu, nitachagua shape builder tools na kuipitisha. Wakati nataka kuipitisha, hakikisha umebonyeza alt kutoka kulia kuja kushoto. Kwa hiyo hapo batakata na hapo batakata kama hivyo. Baada ya kutengeneza kitu kama hichi, unachotakiwa kukifanya, utatengeneza ile jani fulani ambalo lipo linakaa juu. Kwa hiyo jinsi ya kutengeneza, tutachora duara zetu mbili, ambao usisahau kuchora kwa kutumia shift na alt ili kuchora duara ambalo liko smooth. Baada ya hapo utaliduplicate kama kawaida, ambao utabonyeza alt pamoja na utabonyeza alt ili kulileta katika smooth kama hivyo. Ukiona bado, utakuja nalo tena kama hivi. Utalivuta kidogo ili likae kama jani fulani kama hivi. Baada ya hapo unaweza ukatumia shape builder au unaweza ukatumia pathfinder kwa kuintersect. Ukiintersect utapata hivyo, au ukitumia pathfinder ukitumia shape builder, baada ya kuhighlight utabonyeza alt utakata hapa. Sorry. Na utabonyeza alt utakata na hapa. Utaki hivyo, utatumia shape finder kwa kuintersect, pathfinder kwa kuintersect, na itakuwa kama hivyo. Baada ya hapo tutachukua shape yetu, tutakuja nayo kama hapa. Baada ya kuja nayo hapa,
tutailaza kidogo kama wanavyofanya wenyewe. Baada ya hapo itaonekana imekaa kama hivyo. Hapo tayari umetengeneza shape ambayo inaonekana smooth. Ili kuweka smooth zaidi, tunatakiwa aka point zetu zisionekane zimekaa duara. Kwa hiyo tutaingia kwenye aka point, mara hii tuchagua umehakisha kwenye duara, hapo utalivuta kama hivi. Utakuja nako na hapa utavuta duara lako kama hivi ili kuweka kwenye smooth. Baada ya hapo unaweza ukafill any color. Kwa hiyo uta group object, uta group ili kuwa kitu kimoja. Baada ya hapo unaweza ukafill any color. Fill yetu tunaweza tukafill any color na itaonekana kama hivyo. Na itaonekana kama hivyo. Hapo tayari umechora tayari kitu kinaitwa kwa hiyo jinsi ya kuisave na kuiexport picha yetu tafanyaje? Kwa hiyo sasa tutakao kukifanya, tutaingia kwenye file export as uta use artboard yako ambayo utaweka any name. Mimi naweka Apple, alafu yenyewe nitaisave kwenye desktop ya kwa moja ili tukaiangalie. Hakikisha wakati wa kuisave na save kwenye RGB kwa sababu CMYK ni kwa ajili ya kufanya printing. Kwa RGB kwa ajili ya posti, tutaiweka kama hivyo, then tutaionekana ipo kama hivyo. Kwa hiyo app yetu itaonekana kama hivyo. Thanks for watching. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya mafunzo zaidi.